Thank you.
Oh, DJ, what's your business?
Thank you.
Najua mkaribisha mzee wako. Karibu kwesi. Tafadha. Natole samihilwa ni wananyasi kao kama wangaliao ye direktei. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwesi watukufu waheshimiwa. Waumini wa Sheikh Mwala zetana tazahe faraja kamili. Gari shukuri yao Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala akaamini kwa mchana wa jioni kwa shukuri ya Mwenyezi Mungu. Simsiwa bani nje ya mapu. Mjua macho wenu. Jeni mbashaini wa haba. Mwenyezi Mungu anazifusa zetana tazahe faraja. Wasili ikiwanda shituku fushimu. Hatuko zale shuhuni. Bagi ya resina di sewala kini ya besi aja sekolah sehari dan kepala yang menyehat mamunan sehat Nurdin haisi menjelana wa timbo ya tu ya rege zeman naka za'a lima bera ikawe motoi hai hanazi kai wasaya manzimu ujofanya harma alimanso alimankwe harma wanjua ngajewen mahususu belem suhur
I'm not with you, I know. I'm not with you, I know.
No.
Thank you.
Yeah.
Why not? Why not? Why not?
Sendele na ulitamania ya mwanamshwa hangu mraati saidi. Lula mwazi. Ewa ngambele yao tujuru le program ya hatu. Wakati hii, kapatisho vena taa matangazo zutara. Mbajwena na upara woyi mesu mraa. Ujoyarimike yempunda hui. Kijibu ilo ngambitamaniyo tena mamaha woyi mamati na nana iwaha. Hello, na utamania. Sirenge, lechibolila, litamane, ekipu ya Fekanza wa mjini Machoe. Litamania manama, Marquez, lola hao, manama Marquez, nende wapa, naone wao, nese Marquez. Kwa mara wa
Oh,
I'm not afraid.
Yeah.
Oh,